Atende basi, mwana hutembei. Mzume zangu, kwani hapa inapa? Mzume zangu, mzume zangu. Nimekutafuta? Pole, pole, pole. Nasema, mama, sijui naendeleaje nyimbo mpya sijui ni wizikidi. Sasa na wewe mbona unaanza kuja na uzee huo kweli? Na dawa zangu miguu imechoka. Ha. Wamenipa kinywaji mtu kakaa hivi. Ha, hiki cha kuweka hivi. Una kinywa? Ashushagi mikono chini. Huyo bwana. Na wewe unataka kumshusha. Mpambane naye. Ha. Ushangaa mimi ndio mikono haikai hivi. Wewe. Na miguu imegoma kusembea. Tatizo ni hao matatizo ambayo amekukuta. Umepewa penzi na mtoto kabambikio. Ah, inaniuma sana. Pole, pole. Mimi mzee mwanza niwe mwanamke wanawake ghafla na mimba miezi 9 ha naniibia pakubwa hivyo mimi wanchosha maana toka palefu pole pole mboga na kera nakusikia wanakwambia ukitaka mlevi uendelee sawa wewe msupport kwenye kila jambo pole baba miezi 9 ni jinga nyezi gani na mko wako wote na mimi uko nataka naipe pesa nikamwambia wewe ha mkome kitara ha we na mimi naanza kunywa kinyago kama wewe tusaidiane stress stress zako mwenyewe alokuambia uanze kupita naye ni nani kweli taraka ziko kwa ajili ya wa mama ha sasa nenda kumchoya taraka 6 niache na hata kinikuta barabarani asinisalimie wewe taraka nampa kwake ya mtoto wake alinibambikia. Na huo moyo wa soda kupenda sukari. Na taraka ya babake, ya ndugu zake. Pole. Basi, mtoto wa watu amekonda. Sio mwili wako. Sio mwili. Mbona umepata wapi? Ya msikini, twende nyumbani kwako usimpeleke kwangu. Nitapigwa na yule mwanamke. Ngoja nikushikie kwa nyuma. Unishika kwa nyuma. Ha, twende. Kuna kitu kinanigusa mzee mwenzangu. Kuna kitu kinanigusa. Unanigusa je hivyo kila isi unanigusa kisa mzee mwenzangu. Kwa sasa. Huko twende. Esema. Nipeleke kwako.